hii unaona hii maandamano hii si ya Embu. Hii ni Ruto anaandamana na serikali yake. Hawa ni polisi wa Ruto. Wanapigana na polisi wa Ruto. Mathioko naye tunaona na Kiembu. Hizo nini zimetoka wapi? Polisi wanatembea na guns. Wao ulisikia wapi? Bana hatuogopi. Hawa ni wezi wako na Ruto. Sawa? Usidanganywe na mtu. Hawa ni guns. Hawa guns wamelipwa na serikali. Kabisa. Kama wamelipwa na serikali ya Embu tuambiwe. Kama wamelipwa na governor pia tuambiwe. Ama aje watu wangu? Eh. Kama wamelipwa na governor tuambiwe. Kama wamelipwa na watu wa Nduthi pia tuambiwe. Because we want to understand mbona Gen Z na millennials wanaingia kwa street wako peaceful kidogo kidogo tutatokea watu wanachoma. Alafu wanajua kwangu wametrack simu yangu wamechoka. Sasa mimi Mungu moja kama hii ndio mara ya mwisho ndaongelesha serikali naambia tu hivi kama mnaniua at least mwambie bibi yangu na watoto mali ni niko msinizike kwa kare msinizike mahali mlizika Dennis Juma pale kwa dam site nina kama kuunda niko na kashamba kadogo kivue naomba mvire vau sawa kama mnaniangusha cheki mwomvire mosi tafadhali naomba. Arudisha linda mama. Vijana tunateseka huku. Eh bwana. Vijana waamke, baridi imeisha. Maandamano yaanze. Eh hapa tunataka peace. Hatutaki ati mambo ya kuumiza vijana kuua vitu za watu kwa matuka. Hapa tunataka hii serikali ya Ruto hii ya mama mboga ashughulikia vijana. Aache kutuweka nje. Alituambia mama mboga. Eh na hiyo iko sawa. Eh vijana waanze wachangamuke vijana hoi vijana mpo maandamano yaanze na ikuwe ya peaceful there are allegations unfounded allegations of the religion. We see now when somebody in this kind of a multitude have a meeting but I know after that one of us are in peace we are maintaining peace the bigger picture is to maintain peace. Pia kuna amani ni vile tu watu wako na ile element kusema kwamba lazima wafanye haki yao ya kufanya petition ama kupikia. Kuna ile element ya kuharibu mali, hata hao wenyewe wanachukua hiyo tahadhari. Hakuna kuharibu mali, hakuna majeraha, na hata sisi tumeongea na wao kwamba hakuna kuharibu mali kwa sababu tunaangalia mambo ya kesho. Kesho tunahitaji ya nataka kufanya biashara, nataka kupika. Wao wenyewe pia wanafanya biashara hapa. Hakuna kuharibu mali, kufanya hiyo sehemu hapo ndani, labda ni kila mtu ataenda kivyake, lakini cha muhimu kwanza ni
kuhakikisha kwamba amani ni dumu na hakuna uharibifu wa mali. Mimi bwete mweske. Tutajipata aje? Iko fiti. Iko sawa. Sisiko tutajipata aje? Tulikuwa tumepanga tukue street na tumekuja street, lakini wakati tumeingia street nimepata kwamba wale ambao wamekuja si wale watu ambao tumepanga na si vile tulikuwa tumepanga tuweze kukutana. Maandamano yetu yalikuwa yawe maandamano ya amani ambayo tunaweza kukumbuka kwa nini kuna vifo ambavyo vilitendeka vya ndugu wetu hapa nyuma na wengine wako hospitalini bado wamelazwa, wako ICU. Tuweze kutuma message kwa county tuwaambie kwamba tunahitaji haki yao. Alafu pia hata kwa serikali kuu waweze kuwa wanawajibika kwa kazi yao. Sio hata kufikiri, ni jambo ambalo linajitokeza wazi. Hao watu ambao wamebeba majembe, wamebeba silaha, si watu wa Gen Z kwa wale ambao tulikuwa tumejipanga na wao. Hao ni watu ambao wamelipwa na wametumwa kuharibu maandamano yetu ya amani. Kwanza lazima tuangalie na tunaenda kucall off hii maandamano. Tunaenda kucall off sisi kama watu wa Gen Z, ile group yetu tunai call off tuweze kuongea. Demos have been peaceful since day one until goons infiltrated these demos. I don't have to tell you anything, you can see yourself. Kuna raia na hao raia wako na weapons na wanatembea na karao. I don't have to tell you anything else, it's self evident and you have the images, so I'm guessing mtu yote anaona. The big question should be, why are these people armed and why are they working with the police? You see, that is a very vital question. Why is it that there is residents or raia wenye wako armed na wanatembea na polisi? Na since when did cops start using this kind of measures? Watu wamebeba manini majembe huko bana. Yeah, so I don't think as of now like we have any demos. There's no message, there's no placards, there's nothing going on. Placards, any something, there is no message. All of us can see there's no message, there's nothing going on, there's nothing that we are agitating for. It's just a lot of people, some with weapons, walking around with the police. So we can't say we are having demos. Yes, I was abducted and held for 6 hours illegally and not charged for anything for 6 hours and questioned. I was, me and my friends, we were three of us when we were abducted by like 60 cops with like 7 cars. So we don't understand what is going on. Why would you want to hold on to an artist for 8 hours for nothing? I was taken to the DCI headquarters. I was taken to the police station. I was asked nothing of substance. I was just robbed of my time. There was nothing to link me to anything or anything that was, there was nothing going on. Hakukua na maandamano. So, you know, we are traumatized because you don't know why, when else you might get arrested and why you are getting arrested. And maybe if having a voice will get you arrested. Thank you.
Nipate hiyo umenyang'anya watu. Hapo nikipata kwa nini? Gracias.